kuwa Prudence na Celine jioni leo. Tafadhali endelea kupata chakula, elekeza macho yako kwenye screen uweza kuona maandalizi ya usiku wao jioni ya leo. Usiku wa leo yalianzia mahali gani? Ninaomba pia makundi ya zawadi, tafadhali tuendelee kujiandikisha kwenye meza ya DJ Rush. Tutakapoanza zoezi la zawadi, hatutaruhusu kuandikisha kikundi tena. Kwa hivyo kwa unyenyekevu sana ni wasihi, kama kuna vikundi vya zawadi, basi tutumie huu muda wa chakula kuja kwenye meza ya DJ tuweze kuandikisha makundi yetu ya zawadi. Asante.
Niwaombe maharusi, kama mmemaliza kula, basi mpate nafasi ya kuzunguka angalau kusalimia kwa zile meza ambazo wamekwisha kupata huduma ya chakula. Basi wasalimieni, basi waambieni asanteni kwa kuja katika usiku wenu maalum. Na mkimaliza zoezi hilo la kusalimia, basi tunarudi hapa, tunakwenda kwenye awamu ya mwisho kabisa ya burudani. Nani? Tafadhali Prudence Salim. Prudence pamoja na Salim. Na mpati nafasi ya kuzunguka kila meza, basi mpita kila meza mnasema neno la asanteni kwa kuja. Kwa manifesto? Asanteni sana. Basi mara baada ya hapo, basi nitarudi hapa kuendelea na burudani sehemu ya mwisho. Nirudie tena kwa kuwaomba wale ambao wanajua kwamba wana makundi maalum ya zawadi, basi tutumie huu muda kuandikisha makundi yetu ya zawadi kwenye meza ya DJ Rush TZ, ili tutakapoanza zoezi la kuwapongeza maharusi wetu, basi tusiwe na usumbufu wa watu kuanza kuendelea kuja kwa ajili ya kuandikisha makundi ya zawadi. Niwasihi sana makundi ya zawadi, kama yapo, basi tutumie muda mwafaka kabisa kuandikisha makundi yetu ya zawadi. Niombe kamati ya chakula, tunapoendelea kupata huduma ya chakula, basi tuongeze spidi ya kutoa huduma ya chakula ili tuweze kwenda sawasawa na muda wetu, tuanze burudani. Nirudie tena makundi ya zawadi, tafadhali nitangaze tangazo hili kwa mara ya mwisho kabisa, kwamba kama unajua utakuwa na kundi la zawadi, tafadhali sogea kwenye meza ya DJ, andikisha kundi lako la zawadi, na tutakapoanza zoezi la zawadi hatutaandikisha kikundi kingine chochote tena kwa ajili ya zawadi. Asanteni.